Utakwenda wapi? Utakwenda jehanamu, utakwenda. Biblia inasema, imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo hukumu. Sasa hukumu ikikuja, watu hawajaijua hii hukumu, ipo siku ambayo sote tutakufa. Ukisha kufa utaenda wapi? Unajua? Watu wengine wanafikiri, lakini nikikufa bado nina time, lakini hiyo time nitaelewa. Wacha nikuambie, sasa leo umeona kifo kimewadia ndio unaanza kujiambia, na ningekuwa niliokoka. Na hiyo ndio kitu watu hawajaelewa. Na mitaani hapa watu wengi badala ya kukombolewa, mtu anaketi anasema, "Nini nikijua naenda kufa kesho, ndako kale?" Lakini kuna mzee yatolewa kesho hapo. Ehe. Aliambia maneno kama hayo. Naam. Akamwambia huyo mtu alimwambia, "Naam. Nipe wiki mbili." Ehe. Wiki mbili asikufika. Azikufika. Yatolewa kesho, wanamjua. Ehe. Ni kweli? Ni kweli. Kwa kimefikia hapo. Ehe, kwa sababu wanaambiwa ukifa leo simame ana kwa ana na Mungu, akwambia, "Haya basi, umekuja, unataka uingie mbinguni kwa nini?" Wewe utamwambia nini? Mungu niliketi, nilichonga sana, nilikuwa memba wa Maniu. Mungu najua nilisaidia maskini, Mungu najua kazi yangu nilisaidia familia. Basi atakwambia, "Kwa nini hizo vitu zote zinanihusu nini mimi?" Unaona? Sasa ndio Mungu yeye mwenyewe akajitolea aje afe ili yoyote ambaye muamini asife bali awe na uzima wa milele. Na huu uzima ni wa bure. Bure kabisa. Hakuna mtu anakuzia. Ukisikia mtu anakuambia toa pesa ni kupe uzima wa milele, tapeli huyo. Kwa sababu ya nini? Mungu alisema bure tulipewa, bure tupeane. Lakini ukisikia mtu anaanza kusema, lakini we vipi nitolee, si ama mtu anaenda, "Njoo nikupe nyota, njoo nikupe," utapeli baba. Watu wamejaa pale zini, mama pale anaitwa nini pale kwa ule jamaa ule Ezekiel, kuibiwa tu. Jamaa yeye mwenyewe hayo mabilioni ya mapesa ambayo amejaza huko, mbona asiende akatoa watu wa evangelist waende wakiingia mitaani wakihubiria watu watuambie ukweli. Ni njooni kwa kanisa yangu. Njooni kwa kanisa yangu. Unamuuliza kuja kwa kanisa yako? Well, ni sawa. Lakini kutafanya mtu apate uzima wa milele. Yes. Kuokoka ni kumwamini Yesu. Kwa sababu sisi wenyewe ni wenye dhambi kutoka Adam. Yani wewe si mwenye dhambi kwa sababu ya dhambi zako tu. Ni dhambi ambazo ni za kizazi. Kizazi cha Adam. Na naona Mungu alisema hakuna mtu ambaye si mwenye dhambi, kwa sababu unless wewe hukutoka kwa Adam, basi inamaanisha wewe si mwenye dhambi. Kama ulitoka kwa mti sawa. Lakini kama umetoka kwa Adam, si Adam alikosea Mungu. Kizazi chote cha Adam. Ni cha Adam. Sasa nini inafanyika? Ni wewe mwenyewe. Yesu alisema lazima uzaliwe tena. Yani ulizaliwa kupita Adamu kwa maji. Maji alipopasuka, uzaliwe kwa maji na roho. Maji ni nini? Mwanamke akiwa na mimba, maji apasuke, huyo mtoto lazima atolewe mbio kwa tumbo, kwa sababu ashaingia hii dunia amezaliwa na maji. Lakini lazima uzaliwe na maji na uzaliwe na roho. Kwa nini alisema uzaliwe na maji? Juu kuna marobot wanafanana na binadamu. Unamaanisha anaweza kuokolewa? Hayawezi. Lazima awe kwanza ni binadamu. Ya pili azaliwe kwa roho. Na kuzaliwa kwa roho ni nini? Simple sana. Kuamini huyu ambaye amekuja kwa roho. Ni nani? Yesu Kristo alitoka mbinguni akaja hapa. Yeye ni mzaliwa wa mbinguni, akaja Mungu akampa mwili hapa kupitia Mariamu Bikra akaja hapa. Sasa ukimwamini, wewe ni kama umezaliwa ndani ya Mungu sasa kwa roho. Unaelewa? Na hii kizazi cha Mungu hakina dhambi kwa sababu Mungu hana dhambi. Unaona? Biblia inasema Yesu ndio neno la Mungu ambalo lilifanywa mwili. The word of God made flesh. Yani in the beginning Mungu alikuwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa in the beginning. Kivipi? Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuko na three parts. Uko na body, uko na soul, uko na spirit. Si ndio? Soul ni nafsi. Nafsi ni nini? Emotions, free will na mind. Three things. Kama hauna mind, hatuwezi sema huu. Yaani tunakujua kwa sababu ya mind yako. Unaweza jituma hii ukajiambia ile hiyo ndio wewe. The real you is your mind.
your emotions and your free will. Hiyo ndio soul. Na spirit ni ile kitu na kuconnect kwa Mungu. Unaona? Alafu body. Sasa sisi tumeumbwa body, soul na spirit. Pia Mungu ako na body, soul na spirit. Body ni nini? Yesu Kristo mwenye alikuja. Soul ni nini? Mungu Baba. Spirit ni nini? Holy Spirit. Sasa hawa watatu ni mmoja. Ni kama vile uwezi kuja hapa ukaniambia nimeacha spirit yangu nyumbani nimekuja au soul yangu niliacha barabarani. Hizi zote ziko na wewe. Body, soul na spirit zako ziko. Ni tatu. Yani hizo tatu ni wewe. Unaelewa? Sasa hizo tatu ndo Yesu, Mungu. Unaelewa? So Mungu ni Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Mungu Baba ni soul. Holy Spirit ndio spirit. Alafu Yesu ndio body. Alipokuja hapa ilikuwa ni yale maneno ya Mungu yakapatiwa mwili. Biblia inasema Jesus is the word of God made flesh. Sasa sisi tukishamjua Yesu na tumkubali kwa yeye ni Mungu alikuja hapa kwa niaba moja tu ili yoyote amuaminie. Kuwa mimi nilitoka kwa Mungu, nikaja hapa, nikaishi maisha bila dhambi, nikamwaga damu yangu nikafa. Ili yoyote anayeniamini asife, basi anakuwa na uzima wa milele. Na tunaamini nini? Tunaeka imani kwa ile damu Yesu alimwaga kwa msalaba. Hiyo damu hapo ndio tunaeka imani. Unaona? Tunaeka imani hapo kwa nini? Kwa sababu damu yako ina uchafu ya kizazi cha Adamu ambacho niki naelewa. Lakini Yesu alipoingia hapa toka azaliwe hadi afe hakufanya dhambi. Kama hakufanya dhambi na maanisha nini? Na maanisha yeye amekuwa ako righteous all through. So tuseme damu yako iko chafu, iko na uchafu. Na yake haina uchafu. Nikitoa damu yake blood transfusion nikupe na wewe umpe yake. Wewe yeye atabaki na dhambi, wewe utabaki hauna, si ndio? Na ndio unasikia sisi Yesu alikufa na dhambi zetu kwa msalaba. Yaani tulipomkubali alichukua damu yetu chafu akafa nayo na akakupa yake safi ukabaki nayo. Yeye akakufa nayo kwa msalaba. Najua alikuwa na Holy Spirit, angeweza kujifufua na kusafisha ile damu chafu ambayo ulimwacha nayo na ukakuwa kiumbe kipya. Yaani ali clean. Unaona venye mtu anaenda dialysis ile ya kidneys aka clean damu yako na ukakuwa mpya. Unaona? Na yeye akakupa uhai. Na sasa kitu tunaambiwa ni kuamini tu. Hakuna kitu kingine. Na imani inakuja vipi? Kwa kusikia? Kusikia habari njema. Ukisikia unaanza unakuwa kiumbe kipya. Hiyo ndio kitu watu hawaelewi. Na ni bure bro. Sawa, unaelewa? So bro, nashukuru sana. Kwani namba zetu ziko hapo. Alafu unakuanga S. Si unasikia SBS hii nini? Station ya radio. Kila SBS iko ni station nafikiri iko Kilifi. Wa huwa kila Sunday. Kila Sunday saa 2. Sambili kila Sunday, sambili usiku hadi saa 3 wanahubiri pale. Unaweza ukasikiza zaidi lakini namba ngapi hiyo FM hiyo? FM sijui, hebu niangalie. SBS 90. Nasikiza ile ya nini huwa kifunga wife new life. Sana kwenye radio ndio inashika. Kwa hiyo kama ni dakika bunione SBS iko 94.4. Poa, lakini tuwasiliana kwa YouTube. Hata hiyo iko hapo na uhubiri kila wakati hapo YouTube. Mungu akubariki, kuwa na wakati mzuri. Haya, safi. Naam. Dani hoteli. Oh. Sawa. Ah, kaka vipi? Kwema bwana. Mambo mazuri. Umepokea moja hii. Kwema. Mambo mazuri lakini. Watu wapate injili au sio? Watu waokoke wa masaa machache. Masaa machache wakati ndio zidi kusoma soma bana. Hiyo ndio habari njema, very simple. Kusikia, kuelewa,
kuamini, kukiri. Yani salvation haina mambo mengi. Ni tangwa the simplicity of the gospel. Poa. Sawa, nashukuru baba.